is prepared to fight. Atena chukulaga wano, na muga ama wano nga wali. The Kampala Business District, tujifunamu 80% of revenue. The revenue collection. Eriku Kampala Business District. Chinana kubulichi. Wali wansi. The entire district, business district. Chinana kubulichi kumi. Kakatuko chinana kubulichi kumi. Go chairman wayo, go president wayo. And you are addressing a guerrilla. Amazawa ni miaka makumi ana. No kanga kanga. We fuluma fuluma. O ingirire ne kamera. You get? Ya kuwala isinsi. Ne wayagara kuja una letane SFC nezisubula. And tonawa kuroza kubili strategic. Moro CEO. Kati olo ya zimi na chisawa. Ya inama duka. Sije msubula. Kati nzembulira next time. Now, kakati, where the problem is kubo. Aboba sechito. Biategede bei yawe. Wamaliza. Nti. The owner of the moro. Nanyini moro. Tadiringa. Na msubuzi muduka. Waluo Dr. Kefa agende wana nyini moro. Yes. Ye na apangisa. Kakati nze guwe mpangisa ako. So inzo kubanga nyina neduka na yenga munda sina mubintu. I sub rent to the others. Kati waluo msoro ogwa commercial rent. Eriko VAT. Siwe chiri. Kakati eno VAT yono nanyini moro. Sente za omusubuzi. Eno intermediary wa wakati za wananyini moro. Ntono kweza soroza mbantu. So katibu muna ingi na muifrizi. Mwabali muduka mwena. Nga muge na kusaba VAT refund. Mujia kwa musaba VAT refund on VAT of rent. So katibu wala egenda kutegera. Rent musa sura yenka na chiku mwoleno. Kakati dela fuwaru olu talo. Ngabananyi ni moro who are members of the deep state. Ngabalu wana nyo ukulawa ntu yale tetegera how much they are collecting. Ate bebali mchi, bebali mstrike eno. Amasu kugwanga.